Nosanga kumwange omulori muhero aburiha buriburi okulomola mande basoli wefwe abani bosi sembo sindala amaindi ambi mlubuchiro olwesi chambo sarero ya lobo lori siro kukulomola mama kuwakaria akukuchiririsia elikula elia baluya okuba mchimba katika buhani ama mubialo mika buhani Uluwari kudakula muna mera esiyama silangu mbe volunteer foundation ne esiyama sino sita kisata kisibwane de msia nwefua mamsori nwefue okula mumbeka ea busia. Kujangu wala kano munga yoro swahili ambi kuchiriri siye eipa haende ino esiyama sino ula yuwa nisiponya badu au wani vale mchimbe katika wuhana mbiyalu kika wuhani na nikara mbuoso nende kudaka kwe nja kuja msero sosiosi onano maluma nende msori nwefue nyetuwa wakukosi mbuwa haku amina sibutirisi mbaha yesiro siareo. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Ni furaha tele kuongea naye kijana wetu kutoka katika mji ule wa Gulf, naweza sema Saudi Arabia, tukapata kuzungumzia yale ambayo anatenda huko ama kusaidia Mkenya. Mahali ulipo, ungependa kuenda katika nchi hii, ni yepi ambayo atakana ufanye ili ukapate kuwa katika nchi hiyo? Karibu sana tukapate kuendeleza mjadala huu, akatueleze mengi zaidi kulingana na chama hicho ambayo yeye ndiye msimamizi ama mwanzilishi wa chama hiki, akatueleze mengi yale ambayo atakana ufanye kabla uende katika nchi hiyo ya Gulf. Kwa majina naitwa Priska Achuki. Karibu sana Mr. Peter Kalisto. Asante sana. Habari za jioni na habari za studio. Salama. Ninashukuru Mungu pia kwa jioni ya leo na nafasi nyingine kuambia tu wasikilizaji na watazamaji wa Nyota TV, karibuni sana, and here is home, na hapa ndio nyumbani, and the best TV, na ambi ambi awose baba ni baba ulera sisi ndo mluya Oriyo buno, hey, bwane nani wesi Bwana sifiwe No, no, wale wano rambo ni wesi ta Nyota TV Evindo kichenyanga anonio Okay. Kulingana na Madam Sio amesema kwamba ninaongeza Western Nyota TV Evindu Vichenjanga. Asante sana. Karibu sana. Wote tubadilishe na tuende kwa Nyota TV. Asante sana Madam Sio. Asante. Tena ukiongea utaongeza Western Nyota. Anyway, tukianza Bwana Kalisto, ningependa tukaeleze Mkenya kwamba wewe ni nani kwa kulingana na haya maneno ya Volunteer Foundation. Okay, kwa majina yangu ninaitwa Kalisto Peter, mzaliwa wa Busia, Kenya, Busia County, Butula Sub County, na niko kazi huku nchini Saudi Arabia, na kiufupi ni kwamba nimekuja kufanya kazi nchini Saudi Arabia, na mimi ni Mkenya, na Mkenya na mwanzilishi wa kikundi kinachoitwa Volunteer Foundation in Gulf. Asante. Kwa ufupi tu ni hivyo. Asante. Kama kuna mengine ambayo nataka yajulikane. Asante. Sasa tukianza huu mjadala, labda ningependa tu kawaambia watazamaji kwamba Volunteer Foundation ni nini? Volunteer Foundation ni muungano wa Wakenya ambao they came together with a common agenda, na walikuja pamoja kwa ushirikiano ambao tunazipitia kama jamii ya Wakenya. Na Volunteer Foundation ni kikundi cha Wakenya ambao wako Gulf countries, na kina uwezo tu wa kusaidia Mkenya ambaye anapatwa na tatizo wakati yuko nje ya nchi. So ni muungano wa Wakenya waliokuja pamoja kwa maono ya kusaidiana. Asante. Kwa nini Volunteer Foundation ikaanzishwa? Asante kwa swali lako. Tulianzisha Volunteer Foundation baada ya kutazama hali ambazo sisi wenyewe kama jamii ya Wakenya walioko nchini Saudi Arabia, na pia katika mila na desturi zetu mahali ambapo tumetoka, katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba mshikamano wa Wakenya unaufanya urahisi wa kutekeleza ama kusuluhisha mambo
ambayo yanatukuma kama sisi jamii ya Wakenya. So kutokeana na hiyo ndipo tukapata kwamba mwanjamila ni mtumwa, na kwa sababu mwanzilishi wa taifa alisema harambee, na harambee ni muungano na mshikamano ya Wakenya ambao tulishikamana pamoja ndipo tukaijenga nchi. Hivyo hivyo pia sisi, kwa hiyo in that spirit of harambee tuliweza kuona kwamba tushikamane pamoja, wakati matatizo yanatupata tu tayari tumejiandaa na tayari kusuluhisha, hata kama yatakuwa magumu, lakini tukieka kama wazo yetu pamoja yanatupa suluhisho ya haraka. Yani wengine walisema collected mind, yani kwamba collection of minds, watu wakikutana pamoja na wafikirie tofauti kulingana na hali, wengine wana experience kwa kita hali hiyo, na hali zote ni za kawaida duniani. Kwa hivyo tukiungana angalau problem shared za half solved. Wengine Waswahili wengine walisema hivyo, ya kwamba shida ambayo tukikaa chini kama jamii tuiongee, angalau mtu anapata tumaini la kesho. So ndio ilitufanya kwamba sisi katika ile roho ya umoja, ndio ilitufanya kwamba tuone kwamba sisi tulioko nje ni vipi tunaweza kujisaidia wakati tatizo la aina yoyote linatufikia, na ni njia gani ya urahisi ya kusuluhisha hilo tatizo. Asante sana. Na tukidogo tukapate kunywa kopo la maji, kisha tutarudi kuendelea na mjadala huu. Usiende mbali mtazamaji. Herwa gulamba bore no kuchaka ndi hulo malama de msori rwefwe okurula momeka e Abusia onyalom lagori omwami Peter Kalisto hulo malama na amaku wake balaba de siama sirese ya cha KS Lango be Volunteer Foundation siama sino si ho nyaba menyi aba Kenya aba ni bari mu chikantri ya manyalom lori mu chikantri ya mulubi chubichu aba ri mtuyalo bikabuhane ama chimbe kati kabuhane ondo huenya ukucha mubiale one sina sikwa niwe ohole diano de ucha kisimwene arubora hane sina sikwa nisibwe ohole wili usirisie ukuchia mubialo bikabuhane ambi mlugu chulo kuchiririsie mbaharero ino. Asante sana mtazamaji, tunaongea naye bwana Peter Kalisto. Yeye ndiye mwanzilishi wa Volunteer Foundation. Atuelezea kwa nini Volunteer Foundation ikaanzishwa, anatuelezea Volunteer Foundation inafanya kazi vipi. Karibu sana, tuendelee katika mjadala huu. Bwana Peter Kalisto, ningependa ukaelezee watu kwamba hii Volunteer Foundation inafanya kazi vipi. Volunteer Foundation, kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya kujadiliana na kutatua matatizo. Mostly we support our members financially. Wakati mtu amepata na tatizo ambalo linahusu kifedha, tunashikamana pamoja kwa mujibu wa sheria kikundi, ya kwamba hiyo shida tuweze kuangalia tatizo lake linasuluhisha namna gani, kwa sababu Waswahili walisema kwamba kidole kimoja hakiwezi kuwa chawa. Basi kwa mshikamano huo, sisi upata nafasi ya kujadiliana. Wakati mmoja wetu kwa mfano ni mgonjwa, na tatizo la ugonjwa ni kwamba ameenda hospitalini na anahitaji hela, ama anahitaji baada ya kutoka hospitali anahitaji ule kutunzwa ili apate nguvu za kurudi kazini, basi kuingilia kati na tuone ya kwamba tatizo hilo linaweza kusuluhishwa. Wakati mwingine pia tunapatiana ushauri, maana wakati unakuja katika nchi hii kunakuwa na challenge nyingi, kwamba unakuta mazingira tofauti na yale ambayo ulizaliwa ndani, unakuta watu walio na mila na desturi tofauti au zile unazozizoea, na zaidi sana pengine unapiga huku unakuta pia jinsi ya kuvaa na jinsi watu wana desturi zao kunakuwa na utofauti sana. Kwa hivyo inakuja kuwa changamoto sana kwa wale ambao wanafika katika hii nchi kufanya kazi. Kwa hivyo tunapata nafasi hiyo ya kujadiliana, mtu anayaleta matatizo yake na mtu tamtia moyo ya kwamba wakati unaliona hili, na tafadhali jaribu kuelewa ya kwamba si
madharau ni kwa mtufanya. Kwa mfano, mila na desturi ya hapa ni kwamba chakula kinaliwa kutokea juu kikiteremka chini. Kwa ni mila na desturi ya kwamba tuseme umeolewa huko katika familia ya royal family, ni kwamba chakula kinaliwa kuanzia kwa prince, alafu wakimaliza kula they prepare their food, kinapelekwa chote kwa the prince, wanakula. Wakimaliza kinaletwa sasa kwa the princess hapa chini, wanakula. Wakimaliza sasa kinaletwa kwa wafanyakazi. Chakula hicho kimoja, si kwamba kingine kibaki jikoni. Kwa hiyo ukikuja hapa kama Mkenya ambaye amezoea kukipakuliwa tangu kipeanwe, anaona kama yale ni mabaki. Lakini ni mila na desturi ya hapa, si madharau watakuwa wamekufanyia. So mambo kama hayo wengine wanaiona kama changamoto kwao. Kwa hiyo tukipata nafasi hiyo tukiwa pamoja, kuna kuwa na urahisi sana wa kusuluhisha. Mfano mwingine kwamba tumekuja kutambua ya kwamba wengi wetu ambao tumeshikamana ni wale watu waliokuja kufanya kazi hizi za chini. Wacha tuseme hizo, walikuja kama madereva, walikuja kama househelps, hao watu wa viwango vya chini vya maisha. Wengi wao kulingana na historia ya nyumbani, wengi wao ni wenye wametoka mahali tuko hatuko yani. Yani wengi wao ni pale tuko hatuko yani. Nilimaliza shule, mambo ni vile ya vile. Yani unakuta kwamba yani ulipotoka ukipiga kale ka picha, unaangalia kwamba maisha hayakuenda sawa au na vile nilikuwa natarajia yao. So wakati mwingi unakuta kwamba mmoja wetu anapopata na tatizo kutoka hapa kuelekea kwao, hata jamii pia inakuwa na ugumu wa kumpokea wakati yako katika hali nyingine ambayo pengine haikuwa na msaada mahali alipokuwa kazini. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwetu kumsupport financially na kuona ya kwamba mambo yote yanaenda sawa. Kabla sijamalizia pande hiyo, ni kwamba pia kilichochangia sana ni kwamba wakati niliingia hapa nchini Saudi Arabia, nilikuta kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanatendeka. Ya kwanza ni kwamba kulikuwa na vifo, watu waliokuwa wamefungiwa jela, maana alikuja pengine akatoroka ama amekosana na tajiri, na sheria nyingi hazikukota wakati huo zimewekwa. Kwa hivyo kulikuwa na ugumu ya kwamba mtu amekaa jela miezi minane, mwaka mmoja, na pengine anahitaji tu 1,100 za Kenya. Kwa hivyo familia haiwezi toa zile pesa zirudishie yule tajiri aliyemleta kazi, maana alikataa yale makubaliano yaliyokuwepo. Kwa hivyo mtu huyu anaendelea kukaa pale. Anaenda na shida, mwaka nenda, mwaka rudi. So kwa jambo hilo pia lilituchochea kuona kwamba ni sisi ambao tunapitia hii tatizo. Familia ile miezi minane kweli it have not raised 100,000 Kenya shillings. So tuwapatie miaka mingapi ndio wapate? So sisi wenyewe wenye tupo ambao Mungu ametupea neema na rehema za kukuwepo, tukaamua ya kwamba sisi ndio tutakuwa msaada kwetu. Kwa hivyo ni sisi ambao tunapatwa na shida, na ni sisi ambao tumedawa hiyo suluhisho ya kuitatua hiyo shida. Na dhambi za wamoto, na kwamba pamoja twaweza, na pamoja twaweza enda mbele. Asante sana. Mmesaidia Wakenya wangapi ambao mmesaidia, na mmewasaidia vipi? Ukweli uliopo ni kwamba unajua wale ambao wanataka daftari ya mambo ambayo wameyafanya, wanaweka records ya kila kitu, maana wanataka kumbukumbu la kukumbusha mwingine nilikuwa mahali fulani. Lakini mimi ninaposimama hapa, ukweli uliopo ni kwamba zaidi ya jamii ya watu kama 300 hivi tumeweza kuwasiliana, na kwa tatizo moja ama lingine. Na kwa watu ambao wamekuwa wagonjwa na tukahusika katika kusaidia kuanzia mwaka 2017
Na kule nyuma kabla hatujaunda kikundi, kuwa kikundi cha volunteer, wakati tulikuwa tunafanya tu, ninaweza hesabu nikisema mili ambayo mimi kama mwana wa okay, jina ambalo linajulikana huku ni mwana wa mili. Huku kinitafuta na Kalisto Peter, hiyo ni official name, lakini huku sasa ninatumia nickname. Hivyo naitwa Kalisto Peter aka mwana wa mili Onyango ama mwana wa mili junior. Kila hayo ndio majina ambayo yanajulikana huku. Kwa hivyo kwa wakati mwingi sana nimeweza kupeleka zaidi ya mili 30 kutoka nchini Saudi Arabia. Umezipeleka wapi? Ya watu ambao wameaga dunia. Umepeleka wapi hizo mili? Zikisafiri kurudi Kenya. Umekuwa na usafiri kutoka kwa serikali husika ama umepeleka mwenyewe kama mwanzilishi wa umekuwa na usaidizi kutoka kwa serikali husika ama umepeleka mwenyewe kama mwanzilishi wa Volunteer Foundation? Unafuatilia sheria iliyowekwa katika nchi hii. Kwa hiyo sheria ambayo inahusisha ubalozi serikali yetu tunafuata mkondo wake, yani kwa ushirikiano wao nasi jambo hilo linasuluhishwa. Na mnapataje fedha? Kuna sehemu ambayo inahitajika. Mwapataje fedha za kupeleka hizi mili? Fedha za kupeleka hizi mili kutoka huko Gulf ama Saudi Arabia hadi huko Kenya. Mwasipata vipi hizo fedha? Volunteer Foundation tuna disponsor wenyewe. Vile nilivyosema pale mwanzo ni kwamba katika ile roho ya harambee ya kwamba mimi nikipatiana kidogo mwingine apatiane kidogo, suluhisho ya shida yetu inaweza kutatuliwa. Kwa hivyo tumeweka chini sheria na masharti, na katika kiwango cha kila shida kiwango cha fedha ya kutatua hiyo shida. Kwa hiyo kwa mfano mmoja wetu ameyapoteza maisha. Tuko zaidi ya memba 200 kwa sasa tunapoongea. Mmoja wetu ameyapoteza maisha na Bwana Mungu aturehemu kwa hayo. Ni kwamba kila mmoja anatoa shilingi 2,700 za Kenya. Hiyo sasa ndio registration fee ama tukikadiria? Hiyo pesa inatolewa ni registration fee ama ni contribution? Hiyo ni contribution wakati mtu ameyapoteza maisha yake. Mmoja wetu amepoteza maisha. So sisi kama members tunatoa 2,700 Kenya shillings. Na hizi pesa ziko na matumizi aina mbili, maana tuko na watu aina mbili katika nchi hii ambayo tunaishi. Watu aina ya kwanza ni wale watu ambao walikubali kuishi katika makubaliano waliotoka nayo nchini Kenya wakija kufanya kazi, yani ile ambayo tunaita contract. Kuna watu ambao walikubali kukaa katika contract ambayo walikuja kufanya nayo kazi, na kwa sababu sisi wote hatujaumbwa katika sehemu na wazo sawa, kuna wale walioona njia mbadala ya kutoroka. Walijiona kwamba wengine ni kupitia matatizo. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Naongea naye Bwana Peter Kalisto aliye katika nchi ya Gulf. Tunazungumzia maisha yale wa Kenya wanapitia wakiwa katika nchi hiyo ya Gulf. Asante sana kuungana pamoja nasi. Kama wewe Mkenya uliye na ungependa sana kwenda katika nchi hiyo ya Gulf na ungependa kujua ndiposa uhitimu kwenda huko ni nini unatakana ufanye, Bwana Peter Kalisto anatusaidia usiku wa leo kuweza kuelewa ni vipi unatakana ufanye ili ukapate kwenda katika nchi hiyo ya Gulf. Karibu sana Bwana Peter Kalisto. Kidogo mitambo kidogo ina, lakini tunashukuru tunaweza kukuona na najua tunaweza kusikia pia. Ninge naomba tu ukapate kuendelea kueleza jinsi ulivyokuwa unaelezea Bwana Kalisto. Ningependa kwanza kurudisha Wakenya nyuma kidogo kuweza kuelewa ya kwamba mtu anapotoka nchini Kenya akija kufanya huku kazi, ndio mwanzo kunakuwa na contract. Naam.
na wakati anapewa ile contract zaidi sana ambao wanapiga kufanya kazi ya tunauita huko shagala na household huwa wanakuja kufanya kazi ndani ya nyumba ya mtu na wakati mwingi sana wameweza kufumaniwa tu na kupewa matumaini na kuanza kuwa na mahesabu ya maisha kabla kufikia kuifanya kazi. Maana ukiambiwa unaenda kulipwa 30,000 na unaenda kufanya kazi ya nyumba na utapewa chakula, utapewa mahali pa kulala, uko na insurance ya kwenda hospitali, utanunuliwa simu, utapewa wifi ya bure, utanunuliwa kila kitu kama mwanamke. Na unaona kwamba 30,000 nitazipokea na kuziweka kwa mfuko na kutumikia familia yangu. Unakuta kwamba matumaini yanakuwa ya tu. Unaanza kupiga hesabu zako vizuri sana ukiona kwamba nikipita miaka yangu miwili tayari nitakuwa nimeshajenga ama nimeshaanza kabiashara kangu ama nimeenda shuleni. Pasipo kuelewa ya kwamba pesa hizi utazipokea baada ya kufanya kazi. Kwa hivyo yale matumaini unayokuja nayo unakuja unagongana na mambo mengine ambayo huku unatarajia kuwa. Unakuta culture ambayo haujakuwa nayo. Unakuta watu ambao wanapenda kuongea unaweza fikiria wanagombana na kumbe wanapiga story. Kwa hivyo unakuta kwamba unapatana na watu wengine ambao pia katika mazingira walioishi kuna wazuri na kuna wabaya. Kwa hivyo unakuta unapofika pale mwingine anakatazwa simu, mwingine anakatazwa nini. So kwanza tusome ile contract ambayo tunapewa kutoka nyumbani. Tuweze kuelewa ni wapi tunaenda na kazi tunaenda kuifanya ni kazi ya aina gani. Huo ni ushauri ambao nitawapatia Wakenya. Kwa sababu matumaini tu, na wakati anakuja hapa anagongana na hali zingine, anaanza kuona ile kazi ninayoifanya na pesa ninazolipwa sifai kulipwa. Sasa tamaa inaanza kuingia. Na kwa sababu we have evil mind kwa dunia nzima, kuna mwingine aliyetoroka na akafaulu katika kutoroka kwake. Kwa hivyo huyo ana ushuhuda tofauti na aliyetoroka akapatwa na shida. Kwa hivyo akipatana na mtu wa aina hiyo, anampa matumaini ambayo hayapo. Anaanza kumwambia ukitoroka mshahara utakuwa 50,000, ukitoroka mshahara utakuwa hivi. Hajaanza kuangalia ya kwamba ninapogonjeka sitapelekwa hospitali jinsi makubaliano ya contract yangu yalipokuwa. Ningependa nikatize kidogo bwana Kalisto. Kabla mtu hajatoka Kenya kuja nchi ya Gulf ama nchi yoyote ile ambayo si ya Kenya, nini anahitaji kuangalia ama kuzingatia kabla hajatoka nchi kwenda nchi nyingine kikazi? Asante sana, nimekuelewa. Mwanzo kabisa nataka nge kuhusu agents. Agents ambao zinaleta wa Kenya kufanya kazi Gulf. Waambie wa Kenya ukwe. Waache kuwa na tamaa ya biashara, bora nimeuza hata kama zimeoza. Hiyo ndio roho ambayo tuko nayo. Yani bora wameenda, mimi nimeshapata changu. Waambie wa Kenya ukweli. Maana niseme kwa mfano unakuja kufanya kazi ya nyumba, na hiyo ndio inaleta matatizo mengi sana. Kwanza yule mtu ambaye anakuja kuambiwa kufanya kazi ameishi katika matatizo. Ameishi katika kutafuta. Pili, anakuja kudanganywa na tumaini ambalo halipo. Tumaini ambalo halipo ni tumaini la maneno. Na wahenga walisema ya kwamba, sitaki kuongea hiyo sasa, tafadhali nisikopasuku. Ni vizuri umezarau.
Ningependa nikurudishe nyuma kidogo, ningependa ueleze Mkenya tofauti kati ya runaway employee na yule employee ambaye kwa contract, jinsi mnavyoita katika nchi ya Gulf. Asante, asante sana. Wacha nianze na mtu ambaye si runaway. Tunapotumia jina runaway na mtu ambaye si runaway. Mtu yoyote ambaye anakuja kufanya kazi nchini Saudi Arabia, wacha niweke hivyo. Kuna kitu ambacho tunakiita contract. Contract nyingi zinawekwa miaka miwili. Wakati unakuja kufanya kazi, unakuja ufanye kazi kwa nyumba ya mtu miaka miwili. Ukija kufanya kazi kama dereva, ufanye kwa familia ya mtu miaka miwili. Ukija kufanya kazi kwa kampuni, ufanye kwa hiyo kampuni kwa miaka miwili. So wakati mwingi ni kwamba unapokuja, kwa hivyo ukiwa kwa contract, unapokuja na hiyo makubaliano na uyatii hayo makubaliano hadi miaka miwili ikamilike, sasa wewe ndio tunaita kwamba yule ambaye yuko kwa contract ambaye si runaway. Ambaye ile contract ambayo alisign kutoka Kenya akija kufanya kazi aliitii, hata kama ameyapitia, lakini ametii na kukaa hizo miaka miwili katika yale makubaliano mpaka yakaisha. Miaka miwili ikaisha. So huyo ndio tunaita kwamba angali kwa contract. So jina lingine linakuja hapo runaway, ambayo huku wanaitwa huruu. Mwanzo kabisa, nikifuata historia niliyoipata, maana nilipata wakiwa, hawakuanza nikifika, nilipata wakiwa. Na niweke wazi ni kwamba sio wa Kenya peke yake, ni watu wa nchi tabaka mbalimbali wako na watu wa sehemu hiyo. Maana unapoenda katika deportation center utakuta kabila zote, sura zote, na watu wa nchi tofauti tofauti pale. Kwa hivyo kumaanisha kwamba sio tu wa Kenya peke yao ambao walipatwa na shida ama walikosa kutii makubaliano yao. Wacha niweke hiyo wazi kwanza. So runaway ni yule mtu ambaye kwa hali nyingine ama kwa hali nyingine alikataa yale makubaliano ambayo yaliwekwa akitoka nchini Kenya. Na mambo hayo yanasababishwa na vitu tofauti. Kwanza yanasababishwa na mtu kutafuta msaada pasipo kupata suluhisho. Mtu ambaye ametafuta msaada mpaka matumaini yake, solution ambayo anaona mbele yake ni kukimbia na kusema mbele kuzuri, ya fadhali niende huku kwenye sijui niweze kusaidika. Vile kulianza ndio wakaanza kukua wengi, ndio bado kizungumkuti kulifikafikaje, nani alileta hii akili hiyo, bado hatujapata chanzo kabisa ambacho kilisababisha mtu wa kwanza. Bwana Peter, nimeelewa jinsi umeeleza kuhusu runaway na yule employee ambaye yuko katika contract. Sasa Volunteer Foundation inaingia ama inahusikaje na yule employee ambaye ama mfanyikazi ambaye yuko kwa contract, na ilhali huyu mfanyikazi aliyempa kazi wakati kitu kinafanyika atamsaidia? Sasa kwa runaway inaelewa, volunteer inaingiaje, lakini kwa yule ambaye kwa contract wanafanyaje kazi na volunteer? Asante sana. Kuna upana mwingi katika haya mazungumzo ya watu waliye katika contract. Na wacha mimi niseme kama vision, mtu ambaye aliyaweka maono ya Volunteer Foundation na nilivyochunguza mwanzo kabisa, kwa kuangalia ya kwamba watu ambao wako kwa contract hawana mtu wa kumsikiza kabisa. Watu wengi ya kwamba ambao wanatafuta, ambao mambo yao yameenda mrama, hawana mtu wa kuwasikiza. Jambo la pili, tulikuta ya kwamba mtu anapotoka nchini Kenya unakuja kivyako, unakuja peke yako.
Hakuna mtu ambaye amejua ya kwamba you have landed in this country. Unabaki kivyako, unaingia ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hivyo mtu huyo akikataa yako, hauna mawasiliano, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuwasiliana na wewe. Kitu cha pili ni kwamba tuliangalia kwamba the high number of Kenyans ambao wametravel in Gulf, hawajainform their family back in Kenya wamesafiri kuja katika hizi nchi. Walificha, wengine wanasema niko Canada, wengine wanasema niko Dubai, hataki kujulikana ya kwamba ako Saudi Arabia ama ako Qatar, kwa sababu maybe historia haoni ya kwamba nitakuwa na jibamba kiasi ambapo watu wajua kwamba niko na hela na mahali nipo kuna pesa mingi, lakini huku tuna pesa kuliko huko. Hilo nitasema. Kwa hivyo wakati huo tuliangalia ya kwamba watu wengi wanajitokeza wakati wamepatwa na tatizo. Ndipo unakuta watu 20, watu 30, watu 40 wanatokea na kusema shida yangu ni hii, na wakati shida hiyo ingeanziwa pale chini ingekuwa tayari ishasuluhishwa. Kwa hivyo mtu amekaa kama alikuwa mgonjwa, amekonda kiasi cha kuaga dunia na hakupata matibabu, wakati anajitokeza kuongea mambo yamefika mwisho. Yule ambaye alinyang'anywa simu, familia yake haijui ni nani alimpeleka kufanya kazi nje ya nchi, maana wote wanashindwa. Alipanda ndege hatujui yuko Canada, alipanda ndege hatujui yuko wapi, simu ilizima. So kile kilichotufanya kwamba tunataka watu wote ambao wako kwa contract, kwanza tutajuana, naam, pili tutapata nafasi ya kushauriana, naam, ya kwamba usitoroke, maana unapotoroka hii na hii utakumbana nayo na si nzuri. Tatu, tunataka pia kuangalia ya kwamba ni agency gani ambazo hazifuatilii mpangilio ambao uliwekwa na serikali yetu, ili mtu anapopatwa na tatizo iweze kutulizwa. Bwana Kalisto, ningeomba tena tukapate kupumzika kwa muda mfupi, kisha turudi kuendelea na mjadala wetu, kwa sababu tukitengeneza mitambo pia. Asante sana mtazamaji, naongea naye Bwana Peter Kalisto aliye katika nchi ya Gulf. Tunaongelea mambo ya Wakenya ama yale mambo ambayo Wakenya wanapitia katika nchi hii ya Gulf. Nasema haya naye Bwana Peter Kalisto ambaye ndiye mwanzilishi wa Volunteer Foundation. Naomba tunywe maji, tutarudi tena kuendelea na mjadala huu. Siende mbali. Lambeka Airbusia ngelo mlangori omwami Peter Kalisto nyo mchakisi owesi ama silango be Volunteer Foundation esema sinose kwenyera eomenyi ni karamboda kire kwenye mwono mwe kuria okuocha mkantri ndia omusialo sindi onyana wali manu mani ndia omwami Peter Kalisto anaku kwenyera guno nyola osi isia akokosi. Karibu tena mtazamaji, naye mjadala naye Bwana Peter Kalisto ambaye ni mwanzilishi wa Volunteer Foundation. Tunaongea naye kutoka katika nchi ya Gulf, ukipenda unaweza sema Saudi Arabia. Bwana Peter Kalisto ndiye mwanzilishi wa Volunteer Foundation. Ukiwa na tamaa ile ya kutaka kwenda katika nchi tofauti, unaweza muongelesha kapate kueleza kwamba ndio uende katika hiyo nchi, ni maneno gani ambayo atakana uyatimize. Karibu sana katika mjadala huu tukapate kuendeleza maneno ya Volunteer Foundation. Karibu sana Bwana Peter Kalisto, karibu katika mjadala huu tukaendeleze haya maneno ya Volunteer Foundation. So, tukiendeleza kueleza watazamaji kwa nini waingie ama wajiunge na Volunteer Foundation, ni nini haswa ambacho kinavutia katika Volunteer Foundation ambacho ungeza ambia mtazamaji kwamba Volunteer Foundation ndiyo foundation ya kuingia? Asante sana. Nitakusema ya kwamba
ina faida nyingi sana ambazo wewe kama Mkenya utajisikia kwanza uko nyumbani. Mahali ambapo huko tunapofanya kazi ni kwamba wakati mwingi sana unakuta kwamba jamii za huku sheria iliyopo ni kwamba unaenda kwa mtu wa ukoo wako. Kwa hivyo hakuna hiyo socialization ya sana. Kwa hivyo utapata nafasi kwanza ya kuinteract na Wakenya wenzako. Naam. Hilo ni jambo la kwanza ambapo utajisikia kuna mahali ambapo nikizungumza kuna mtu atanisikia. Naam. Jambo la pili ni kwamba una matumaini ya kusikizwa na mtu. Una matumaini ya kwamba kuna mahali unaweza anzia. Mtu akakushauri unachoweza kukifanya wakati umepatwa na tatizo. Naam. Maana watu wengine watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa ufahamu. Naam. So tunajaribu vile tunavyoweza ni kwamba tuweze kuhimiza mtu anayetoka Kenya ya kwamba ni aina ya maisha haya ambayo unaenda kuyaishi. Naam. Na wakati mwingi unapopatwa na tatizo, sio tatizo kila tatizo unafaa kutafuta serikali, unafaa kuita familia ama kuita agency iliyokuleta. Mambo mengine ni kutumia hekima na kutumia maarifa ambayo umepewa na Mungu. Yeah. So unapo join, first of all you feel at home, you feel there is somewhere you can share and feel like okay, kuna mtu anayenisikiza kwa lugha ambayo ninaielewa. Maana wengine wanapofika hapa kazi unakuta kwamba tunatumia sign language. Maana na kuongelesha anazoea kuongea kwa sauti na hauelewi anachosema. Unakuta mwingine hata kuelewa hicho Kiingereza akielewi, anaongea lugha moja peke yake. Kwa hivyo unakuta kwamba there is that language barrier. Na mtu anakuwa challenge kubwa sana. Pili, wana hili jambo kubwa ambalo nitaenda kusema, kifo kiko kila mahali. Wacha niseme hivyo. Kenya watu wanakufa, Uganda watu wanakufa, hata Tanzania tumezika Magufuli na tuimpenda, watu wanakufa kila mahali. Tafadhali mtaniwia radhi, maana wakati mwingine maneno yangu si ya kubariki sana moyo. Kwa hivyo wakati mwingi tumekuja kuangalia pia hili ya kwamba mtu aliye kwa contract akiaga dunia hapa, ni mwili peke yake unabebwa kupelekwa nyumbani. Kwa hivyo kitu ambacho familia inaenda kupokea airport ni mwili wa marehemu ndani ya hilo box ambalo wamempatia, na hapo hapo mambo yake yameisha. Kwa hivyo hata mama aliyeacha watoto watano, kinacho anachokiona ni jeneza la mtoto wake, hakuna kitu kingine kitakachofuatilia. Ni nyinyi mtafute 1015 za clearance ya mwili kwa airport, na mngangane vile mtampumzisha mpendwa wenu na matumaini, kwa sababu anayekuja huku kufanya kazi kuna matumaini ya hiyo familia, kuna mtegemezi wa hiyo familia. So matumaini hayo yote yanazikwa katika kaburi la sahau. Na hapo ndipo tulikuja tukajiangalia, kweli kama sisi tunaweza, kama mimi mwana wa Mary siku moja naweza yapoteza maisha yangu nikiwa hapa, na jamii yangu inanitegemea, angalau kikundi kitawafuta machozi. Maana kama yeye hakukuwa amekimbia na yuko kwa contract, kwa hivyo sisi ile hela ambazo tunazitoa zote zitamwendea yule mama, na hawe na mahali pa kuanzia kumwambia mama, tulishirikiana na msichana wako na ni hivi vipo. Pili, kuna wenye wanatoka hapa wakiwa familia zao zilikula pesa yao, pia watu wa nyumbani si wazuri. Familia watu wengine wenye mlibaki huko, wacha niseme nyinyi wenye mlibaki huko, wengine tunapowatumia pesa, mmefungua midomo, mmekuwa MCA wa huko,
Na mnatumia hizi zetu. Bwana Kaliso, tulikuwa tunazungumzia maneno tofauti. Naomba ukaendelee kuelezea yale tulikuwa tunazungumzia. Ndio ninapatiana hiyo, ninapatiana mfano ili point yangu ikuje kueleweka. Naam. So watu wengine pia kwa bahati nzuri ama mbaya, contract yako hamkukuja mkaelewana na tajiri, na tajiri akaamua kukurudisha nyumbani. Na pengine kile kichache kwa mwaka mmoja uliofanya, wale uliowatumia hawakutii maagizo uliokuwa nayo. Kwa hivyo katika Volunteer Foundation tumeweka kitengo ambacho tumekianzisha kitaanza kutumika mwaka huu, tabasamu ya memba. Tabasamu ya memba itakuwa ya kwamba kila memba wetu anayetoka huku akiwa hai, tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwamba wakati mwingi tunahusika na matatizo, tunakupeleka hospitali, wewe ni umekufa, tunachanga. So tukasema ya kwamba tukitoka hapa tukiwa hai, tunataka kuwa na tabasamu ya memba ambayo tumeijadili na tunataka kumalizia sehemu tu kwamba we will be giving 100,000 or are we going to give 50,000. Kwa hivyo kila memba ambaye atakuwa anaondoka, tunataka aweze kuwa na kitu ambacho atajisimamia akiingia nyumbani. Bwana Kaliso, tayari umeanza kuzungumzia kuondoka kwa memba, na bado si hujatueleza kwamba mtu akitaka kuwa memba ni lipi na stahili atimize. Okay, kujiunga na Volunteer, ada ya kuingia ni shilingi 1,000 ya Kenya. Na hiyo 1,000 tumeiweka kwa sababu ya watu kusembea. Kwa sababu watu wakizoea vitu vya bure vinakuwa na mzaha usiokuwa na maana. Lakini mtu ambaye amejiandikisha na kutoa hela zake anaelewa umaana wa kukua pamoja. Kwa hivyo kama mimi mwandilishi na wale ambao walikubaliana, ambao tulishirikiana kuyatekeleza haya maono, tulikubaliana ya kwamba ada itakuwa ni shilingi 1,000. Na unapojiandikisha na shilingi 1,000, wewe unatupa details zako, unatupa kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Then tuko na sehemu ambayo tunaita emergency. Emergency, kila mmoja anatoa 100 riyal. Na hiyo pesa wakati unaondoka kwa kikundi utarudishiwa. 100 riyal ndio pesa ngapi ya Kenya? Shilingi 2,700. Asante. Kwa hivyo hiyo emergency tunakaa nayo, maana tulikuja tukaelewa ya kwamba wakati mwingine matatizo mengine yanatupata abruptly. Na yanapotupata abruptly, tunakosa hela za kutumia kuyatatua kwa wakati huo. Kwa hivyo tuliweka emergency kwa sababu ya matatizo ambayo yanakuja. Kwa hiyo tu surrounding ya hilo jina emergency, underline emergency. Kwa Kiswahili sielewi hapo nitasema hapo. Bwana Kaliso uko na pia hapo ambayo naona anakuelekeza jinsi ya kusema maneno ya emergency. Hata hivyo kwa sababu ya muda, ningependa tu tueleze maono yenu ni yapi kwa miaka 5 ijayo. Kuna maono gani? Alright, maono yetu ya miaka 5 ijayo ni kwamba kwanza tutakuwa tumerekebisha system ya kuleta wa Kenya hapa. Na maana mpango tulionao kwa sasa ni kwamba we want to hire a lawyer back in the country. Na ambaye atashughulikia haki za mfanyakazi kwa sheria iliyowekwa nchini Kenya. Na pili, tayari tuko na makubaliano na lawyer ambaye tumempata huku nchini Saudi Arabia, ambaye atafuatilia kisheria haki za Mkenya ambaye amekuja kufanya kazi huku. Jambo la pili, pia tumetaka kuleta hali ya Wakenya ambao wamekuja kutengeneza kukuja kufanya kazi huku. Na ambapo people have taken advantage ya Wakenya ambao wanakuja kufanya kazi hapa. Ya kwamba ukiona mtu wako mahali kokote, people have taken advantage ya kupata mileage katika mipango ya mambo ambao wanayafanya. Na
kwa sababu tu shida ambazo zinatutokea huku Glamf. Tatu ni kwamba tutakuwa na urahisi wa kusuluhisha matatizo ambayo yanatufuata, na pia to locate our Kenyans who are in Gulf countries kupitia ubalozi ambao umewekwa, ushirikiano wa ofisi husika kwa njia ya utaratibu uliowekwa. Maona mwisho. Naam, maona mazuri haya, lakini ni lipi ama ni yapi mmefanya kuanzilisha hayo maono? Ngoja nimalizie sehemu moja ambayo nitakuja kuambia kwamba ni lipi ambalo tumeweza kuni ama ni hatua gani ambazo tumezichukua kufikia sasa. Na malizia basi. Malizia kwanza. Okay, so nikasema kwamba katika hayo pia tunataka kuleta hali yetu ambapo we want to be recognized by the government of Kenya. Ya kwamba kuna majanga ambayo pia yanatupata kama inchi. So kama tutakuwa tumeshikamana pamoja, we can also support other families. Naam. Mtazamaji, asante sana kwa pamoja nasi. Tunazungumza naye Bwana Peter Kalisto aliye katika nchi ya Gulf, kipenda unaweza sema Saudi Arabia. Kiyuko kwa hospitali kwa miaka 6 sahihi. Bwana Peter, kati ya hiyo ni kwamba mitambo kidogo sio hatukuwa tunakuelewa. Ningependa tena urudie hapo ukimalizia hilo statement ya mwisho. So ya kwamba tunataka kuwa pia na charity department ambayo a volunteer foundation, ni kwamba wakati unatembea kwa barabara unaweza pata mtu aliye na njaa ukampatia. So tumetaka kuanza na zile familia, and soon later this year, zile familia ambazo ndugu zetu ama dada zetu walipoteza maisha yao huku Gulf. No. Tunataka kufuatilia watoto wao. No. Baadhi yao tuweze kuwasaidia kama wamekwama kwenda shuleni, ama ni matatizo gani ambayo wanayapitia ambayo tunaweza ingilia kati. Hiyo itafanya kutupanua katika neema ya Mungu, ya kwamba pia tuweze kusupport jamii yetu ambayo tumeiacha nyumbani. Na pia also we have the maneno ya mtandao hayo sasa maji. naongea naye Peter Kalisto aliye katika nchi ya Gulf, kipenda unaweza sema Saudi Arabia. Ni mjadala ambao tumeingine ama maono ya kufanya kitu kingine. Kwa hivyo katika hayo maono we need to have a financial ambayo tutakuwa stable, whereby we can also tutakuja whether tutakuwa na sako ama tutatengeneza kitu kingine ambacho kitatusaidia. Naam. Ah, tunataka kuanza ku support our people on their developments. Asante. Bwana Kalisto, kabla hatujapanja jamvi, ningependa ukapata kutuelezea, kuna klipu kidogo imekuwa all over social media, clip ya warembo ambao wako katika hiyo nchi ya Gulf wakitisha usaidizi kutoka katika serikali ya Kenya. Ningependa tusikize ama tuitazame tu kidogo kabla tujamaliza mjadala huu. Sisi tumetoka Kenya, wa Kenya kutoka Mombasa, wengine wametoka Nairobi, tumekuja Saudia 2019 kwa sababu ya kutafuta mambo na ajira za kazi kutokana na ugumu wa maisha. Lakini la kusikitisha ni kwa kuwa wakati tukija huku visa zetu zilikuwa za ziara, na hatukujua mwanzoni, baada ya kumaliza process maajenti wetu ambao walikuwa wametusimamia wametuambia mwisho wakati mtu unaenda kwa ninio kwa gari kujitayarisha na safari, kwa kuwa visa ni za visiting, kwa sababu ya kuwa eti Kenya ilikuwa wamefunga, sasa visa zimekuwa ni za visiting. Hasa tulipokuja huku walikuwa wametupa namba za simu hao maagent, kila mtu amepewa namba ya simu ya mama mmoja, huku mtu akiwa na matatizo yake anampigia huyo mama ndio atakuwa na mwenye kutusuluhishia matatizo. Lakini sasa huyo mama
amekuwa yani tuseme amepata advantage wakati watu wamepata matatizo huku, anamtoa mtu kwa anawarudisha hapa anamuuza kwa kafili mwingine. Mm-hmm. Ukienda huko wajikaza, tumejikaza paka tushamaliza muda bado miezi miwili. Mm-hmm. Muda uishe anakuita anakuambia njoo haraka, manake amemwambia huko ambako tumefanya kazi watu sisi tutolee vitambulisho vya huku. Mm-hmm. Yeye ndio atakuwa responsible. Tulipokuja hapa kwake anatuambia tufanye kazi miezi miwili kwa sababu ya tiketi ya ndege. Halafu sasa hivi imekuwa ngumu sisi kusafiri, na yeye huwa anasema yeye si sponsor wetu, hakuna vile anaweza tusaidia. Sasa hii anatuuza kazi za masaa. Kila siku sisi tunamletea 200 na 200, yani kwa mwezi mtu mmoja anamtilia karibu 8,000. Na hatujali mtu akiwa mgonjwa hajali. Hakuna treatment. Wengine wanatandikwa, mtu akisema anasikia vibaya anasema mtu hawatu hawakuja kukaa hapa, mtu ni kufanya kazi masaa 24. Watu wanatandikwa hapa na kazi, mtu unaenda masaa 7, masaa 8, hata kama ni saa 2 za usiku anatoa mtu kazi, kurudi ni alfajiri, asubuhi tena uamkie kazi, na hataki kujua kama umechoka wala hujachoka. Anasema mtu tumekuja kufanya kazi. In short ni ile harassment. Tumekubali sisi tumemaliza muda. Hatukurandaranda, hatukufanya uharibifu wowote. Tumejikaza huko tulikokuwa na kazi za Saudi, kama mtu anajua ni kazi ngumu sana. Muda wetu wa kusafiri umefika. Sasa tunajaribu, tumeenda paka kwa embassy ya Kenya, hatujapata msaada wowote. Kwa hivyo tunaomba tafadhali tusaidie our president Uhuru, yeyote ambaye anashughulika na turudi nyumbani. Ofisi zote ambazo zinaangalia wafanyakazi either in Kenya ama Saudi Arabia, kila mwenye kupata hii clip, tafadhali medias, tufanyeni hii, tusaidieni tu turudi nyumbani. Twateseka, tuna benefit huyu mtu na hatuna faida yoyote kwake. Yeye ndo tujeni, yeye ndo anapata pesa zaidi sisi ambao tunafanya kazi. Na ukimaliza, la kusikitisha ni kuwa umefanya kazi, umemaliza siku 30, unaambiwa uko na x pengine siku 10 mbele. Yani mwezi mmoja wafanya mwezi mmoja na nusu kwa mshahara wa mwezi mmoja. Hizo siku zingine zote hizo hazihesabiwi. Tunaumia, wengine wamefura miguu, wengine wanaumwa na migongo, wengine wako kazini, wengine wako kazini, tuko wengi. Wewe ajenti wangu Abdul Karim ambaye uko hapo Bakarani, anasema tupigwe twende kazi. Fatia, ukimwambia matatizo yetu anasema tutoroke. Sasa hivi tunatorokea wapi na hii corona? Tunajipeleka dipoti wenyewe, watu wakubaliki. Tafadhali, tusaidieni. Embassy wamesema hawashughuliki, wanashughulikia wenyewe, wamekuja kwa contract. Sio wenyewe wamekuja kwa visa. Hatujafanya makosa yoyote sisi. Ni kazi tumefanya, muda umeisha, ni tusafiri. Na huyu tulioko kwake anasema yeye hayuko responsible kwa mtu yoyote. Na mwenye tuko kwake naye anatuharasa. Na jina jingine anajita Umar. Yeye anasema ni ofisi, lakini ofisi yake hii haijui mtu mgonjwa, haijui ofu, haijui nini. Tafadhalini, tunaomba serikali yetu ya Kenya, tusaidieni turudi nyumbani. Hatuja kwaza mtu sisi huku, tumefanya na tushamaliza muda wetu, ni kusafiri ndio imeshindikana kwa sababu ya vitambulisho vya huku. Hatuna, na hawashughuliki, na hawatashughulika na sasa hivi waendelee msimu wa Ramadhani. Na wengine hapa ni Waislamu, hata swala yenyewe ukianza kuswali anakuambia kuwa hukuja kuswali huku, mtu umekuja kufanya kazi. Jamani, tunawaomba kila mwenye kupata hii clip, tafadhali serikali yetu, medias, ifikie kila mtu. Uhuru, please, president, tusaidie turudi nyumbani. Zungumza na hiyo embassy, wote wa Kenya walio Saudi Arabia wana matatizo sana. Tuna matatizo sana. Haya, sana. Tukizungumzia hiyo clip ambayo nitasema ni recording ambayo imefanywa na wanadada ambao wanatoka katika nchi ya Kenya na wako katika hiyo nchi ya Saudi Arabia, na kidogo wamelemewa kurudi nyumbani. Volunteer Foundation, hali kama hiyo unaingilia vipi ama mnasaidia vipi wa Kenya kama hao? Ngoja niseme kwamba wacha tuijadili hiyo video kwa dakika moja. Asante. Nilikuwa ninasema kuhusu hiyo clip.
kosa ya hii klipu yako sere moja kwanza. No. Walio waleta the agency. No. Na wakati ninawaambia kwamba tujiunge pamoja, hali kama hizi zingeanza kuzungumziwa mwanzo wanapoingia kwa kikundi, wana tunaanza kwa kuwaeleza kama umekuja na visit team. Huwezi pewa kibali cha kufanya kazi. Wewe ulikuja kama mgeni, muda wako kisha. So agents hapo nyuma, unajua 2014, late 2014, Saudi ilifunga watu kuja kufanya kazi ya nyumba. Kwa hivyo agents ambao walikuwa na tamaa ya pesa wali take that advantage. Mtazamaji, sina budi kumaliza kikao hiki kwa sababu ambazo hatuwezi ziepuka. Hii nchi inakuwa vigumu kukupatia vibali vya kazi. Kwa hivyo unapokosa vibali vya kazi, huyu mtu anakutumia kwa kukudanganya. Wakati wa kwenda nyumbani hauwezi ondoka, maana ulikuja na visiting visa. Yule aliyekutoa Kenya amehepa, hawezi kukuchukulia simu, na yeye uliye naye hapa hataki kujitokeza kwa serikali, maana kuna malipo atafaa kuyalipa. Kwa hivyo unabaki kwa makaa, na ndipo ubalozi uweze kuingilia kati. Ni lazima kuwe na ukweli wa kubaini ni yapi yaliyofanyika, ili waweze kuingilia kati na kusuluhisha. Na yule ambaye alikuleta hatataka kujulikana, maana hataki kuingizwa katika hiyo kesi. Kwa hivyo kama Volunteer Foundation tungekuwa tayari tumewaelimisha hawa. Hai, ningependa sana kumsikiza, labda atampigia simu akapate kueleza zaidi, ili mtazamaji ukapate kusikia ni yapi atakana yazingatiwe katika hali kama ile ya wanadada wetu ambao wamekwama katika nchi ya Gulf. Asante sana kuendelea pamoja nasi katika kipindi hiki. Katika ndani na process, yani amin, maneno yako ya kumalizia mjadala huu tafadhali. Aha. Nataka kwanza kushukuru Western Nyota TV kwa kunipa nafasi ya kujieleza na kuongea na Wakenya ambao wananisikiza. Asante. Jambo langu la mwisho nitataka kusema ya kwamba mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata na kuzungumza na Wakenya ambao wapo nchini Saudi na ambao wako Gulf nzima na entire country of Kenya. Na niseme hivi ya kwamba mtu yoyote ambaye anatamani kuja kufanya kazi Gulf, naam, ni nchi nzuri, ni nchi ambazo unaweza save na kufanya kitu chako nyumbani. Kinachotaka tu ni kwamba ofisi husika ambazo zimewekwa kuwasaidia Wakenya kuja kufanya kazi nje ya nchi ziweze kuzingatia sheria na masharti ambayo nchi yetu imeiweka. Na wale ambao pia wameletwa kufanya kazi ya kwamba kuwasaidia na kushirikiana na Wakenya, yani katika ubalozi wetu, pia waweke moyo na wafungue moyo na wafungue ofisi zao, ili wafuate yale makubaliano ambayo nchi hizi mbili zimeiweka, ili Wakenya wafanye kazi na haki ya kila mmoja iweze kufuatiliwa wakati amekuja kufanya kazi. Kwa hivyo hizo haki zinapoweza kufuatiliwa, sisi tutakuwa tuna maisha ya kudevelop na kusaidia familia zetu, kupeleka watoto wetu shuleni na kufanya shughuli kuijenga nchi yetu ya Kenya na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hivyo, na unapokuja, tafadhali, unapotoka nchini Kenya, na kuomba join volunteer wakati unaingia nchini, unaenda Gulf, ya kwamba upate nafasi mahali pa kujieleza na mahali pa kuleta idea zetu pamoja, ili tuone ni vipi tutaliendesha taifa letu
na ni vipi tutajenga jamii yetu ambayo tumeiacha nchini Kenya. Asante sana kuendelea pamoja nasi katika kipindi hiki. Kutoka hapa studio ningependa kusema asante kwa pamoja nasi katika mjadala huu na bwana Peter Kaliso.